Ngoja, kama mmengoja sana, jumse tunaleta hapa, talanta yake ni refu kumuliko. Sio chenyeni. So itabaki msimame mumacho. Wa Nairobi na wape idea. Yes. Ngoja maana kuja step side. Ngoja, huyu amewapatia idea. Hata mimi ni wape idea. Watu wangu, watu wa majani. Watu wangu, huyu jamaa ni mrefu. Huyu jamaa ni mrefu. Hey, if you know you know. Unajua? Ametoka Nairobi. Ametoka Nairobi. Now. What's about now? Now you ready for this? Ngoja coin. Haya tuone sasa tuone. Ngoja standards zake. Haya tuone. This guy is tall. Je, hebu tusimame, hebu tusimame. Watu wasimame. He's the funniest comedian in Kenya right now. Yeah. Whom such in yellow for TV Munajo and Mazi? The Mazishi! Cash money by Demo Rube, yo. No. Cash money by Demo Rube, yo. No. Cash money by Demo Rube, yo. No. Let's go!